And Raito Moriega. Mwadhani Agoso. Ngaino Mwega. Endesho de. Bwana Yesu asifiwe. Tafadhali wewe boss, hii kitu yako weka chini kidogo. Si namna hiyo? Weka chini namna hiyo. Hey! Naona mmekuja kwa fujo kubwa sana. Mimi kwanza nataka niwashukuru sana kwa sababu mimi na rafiki yangu rais tulikuja tukaomba kura yenu. Mukatupatia pamoja na maombi nyingi. Ndio. Ndio tukatengeneza serikali ya Kenya. Na tulikubaliana wakati huo ya kwamba tutatengeneza serikali ya koga na gweka. Nema. Tulikubaliana. Ndio sababu wakati tunajengeneza barabara za Kenya tukasema lazima tupange barabara za hapa Kirinyaga. Si ni kweli? Hapa Kirinyaga tunajenga barabara kilomita 350 mpya ya lami hapa kweli. Kitu kweli? Tulianza wakati tulikuja hapa mbeleni. Tukaanza pale, tukaanza Kianyaga. Hii barabara ya kutoka Kianyaga kuja Kiamutugu kwenda mpaka Kibugu, hiyo barabara tumetengeneza na tumeikamilisha. Ni kweli ama si kweli? Na barabara zingine. Na pia tulikubaliana na nyinyi watu wa Gichugu ya kwamba tutawatengenezea hii barabara kutoka PI kuja Kiamutugu kwenda Karumande kuja hapa Kimunye. Ndio. Na ikitoka hapa Kimunye, ndio, iende Kamugonda na iende mpaka Kamweti. Ni kweli? Mimi nataka niwaambie tayari tumeweka pesa na contractor amefika hapa nyumbani na barabara hiyo imeanza. Leguo. Tulikubaliana pia na nyinyi ya kwamba tutatengeneza ile barabara ya kutoka KTI kwenda Idare. Ndio. Kwenda mahali inaitwa Nyagidoshi. Alafu ikuje Mugumo. Ndio. Alafu itaenda mpaka iungane na Kianyaga. Ndio. Hiyo barabara vile vile tumeweka pesa, tuko na contractor atafika hapa, ataanza hiyo barabara mwezi huu. Tunaelewana watu wa Kimunye? Tunaelewana? Asanteni sana. Hapa Kirinyaga tulikubaliana na nyinyi wakati tunapanga stima za Kenya, lazima tupange stima za Kirinyaga. Na ndio tulikubaliana hapa Kirinyaga, watu walikuwa na stima 2013 walikuwa ni watu 1030 peke yake. Leo tumesukuma hiyo mpango, tumefikisha watu 1125 ambao tumewaunganishia stima. Na mimi najua ya kwamba hiyo mambo ya stima haijafika kwa nyumba ya watu wote. Nawaambia hiyo mpango ya stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi.
Neguo. Neguo. Vile vile. Tulisema vile vile wakati tunapanga mambo ya elimu ya watoto wetu. Lazima tupange elimu ya watoto wa Gichugu na Kirinyaga. Ndio sababu hapa Gichugu tunajenga technical training college ya watoto wa Gichugu. Na hiyo college itakamilika mwaka huu. Ndio watoto hapa wapate nafasi ya kusomea ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine zote, ndio tuwapange na ajira tukienda mbele. Neturaigwithania. Tunaelewana. Tuko pamoja. Vile vile tumemaliza kujenga technical. Ops. Pole hapo. Chungeni. Pia tumemaliza kujenga technical training college hapa Mwea. Tumemaliza ya Ndia. Ile imebaki ni ya Kirinyaga Central, na tutaweka katika mpango ya mwaka ujao ili vijana wote wa Kirinyaga wapate mahali ya kusoma ufundi na teknolojia. Tunaelewana? Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tukipanga mambo ya matibabu ya Kenya, lazima tupange mambo ya matibabu ya Kirinyaga. Ndio tumeweka vifaa ya milioni 500 kwa hospitali yenu pale ya headquarters pale Kianyaga, na tumeweka pesa milioni 350 kwa hospitali yenu ya Kembembe. Neguo. Tunaelewana? Lakini mimi nauliza nyinyi, wewe mtu ya tarumbeta, sasa mimi nilisoma kwa Biblia ati tarumbeta itapigwa siku tunaenda mbinguni. Kwani tunaenda mbinguni leo? Wewe ngojea na zi tarumbeta yako, ama namna gani ndugu zangu? Bado tuko area, so hii tarumbeta ingoje. Wewe ngoja kwa sawa. Nyinyi mnajua hii safari tulianza 2013, si ni kweli? Na mnajua awamu ya serikali tuliyounda inakamilika mwezi wa 8. Neguo. Tunaelewana? Si mnajua rais anamaliza awamu yake tarehe 9 mwezi wa 8? Muko na habari ya kwamba tuko na nafasi ya kuchagua serikali ingine? Muko na habari ama muko na muktasari? Muko na habari kamili? Sasa mimi nauliza nyinyi, watu wa Kamunye, Gumuria Tereri, inywe Moreago Fago, inywe Moreago Fago, ate munasemaje? Ate munasemaje? Ate munasemaje? Kimunya munasemaje? Gichugu munasemaje? Kirinyaga munasemaje? Mumekataa kupangwa? Eh? So mimi nataka niwaulize, so wale wamekaa kwa mahoteli na maofisi ati wanatupanga na mtu ya kitendawili. Munasema yani sasa, mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Gichugu, wacha tu tuseme ukweli. Sasa niwaulize, sisi tuliungana 2013, watu karibu milioni nane, tukatengeneza serikali 2013, tukaungana tena 2017, watu milioni nane, tukakataa ukabila, tukakataa chuki, tukakataa mgawanyiko, tukaunda serikali 2013 tena na 2017, watu milioni nane.
Sasa mimi nauliza nyinyi, hata kama tumeishiwa na akili, yani kuna wanaume wanatuambia ati sisi watu wote hawa milioni nane ati tumekosa mtu ya kutuongoza, mpaka wanaenda kukodesha mtu ya kitendawili ati akuja aongoze sisi. Mimi nauliza nyinyi, mimi nauliza nyinyi, yani watu wa Gichugu, watu wa Kimunye hapa, yani hata kama tumeishiwa na plan, ati tumeishiwa na mpango, ati sisi watu milioni nane tumekosa mtu ya kutuongoza, ati mpaka tunaenda kukodeshea mtu ya kitendawili ati aongoze sisi? Bana, sio ni madharau makubwa sana? Sio ni matusi? Yani niwaulize, kwani kitendawili amebadilika? Si ule tunamjua? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule wa kukataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa mawe? Huyo ndiye ataongoza sisi? Bana. Yani wacha niwaulize, yani hata kama tumekosa mtu ya kutuongoza, si heri tutafute mtu ya bodaboda ya hapa Kimunye aongoze sisi? Bana. Watu wa Kimunye, sawa, mimi nataka niwahakikishie, mahali Uhuru Kenyatta atawaachia hiyo kazi, sisi tutachukua kutoka hapo na tutapeleka mbele, na tuko na jeshi ya kutosha. Sawa, situko hapa na Rigathi Gachagua, situko na Profesa Kindiki, siminji yuko, siawa viongozi wote wako. Mimi nataka niwaulize, tukiunganisha na Omwame Musalia Mudavadi na tuunganishe na Moses Wetangula, itasonga mbele au itasonga mbele? Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, sisi ni watu wa UDA hapo, kwa Wera ni Wera. Tukiungana na Musalia Mudavadi iko makosa? Tukiungana na Moses Wetangula iko makosa? Munasema tuungane kwa sababu umoja ni nguvu? Hebu nione wale wanasema tuungane. Sasa niwaulize, kama tulimnyorosha kitendawili, kama Musalia hayuko, kama Weta hayuko, si saa hii tutamsafirisha asubuhi na mapema, ama namna gani? Na mimi nataka niwaulize nyinyi, hata nyinyi mkipima, na msikuwe na ubaguzi, na tusidharau mtu. Nyinyi mkipima hata kwa macho yenu, yule mzee wa kitendawili kweli anawezana na hii kazi? Hata mkipima, si tutakuwa tunaumiza huyo mzee? Siheri tu aende nyumbani, ama mnasemaje Gichugu? Atembee, aende Bondo, ama namna gani? So mimi nawaambia mambo ya mwisho, hii kundi yetu ya UDA, ya ANC, ya Ford Kenya, tumekubaliana ajenda yetu number one ni kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Priority number one. Priority yetu number two. Pekea pesa. Nyinyi wakulima wa
na mimi nataka mwisho wa mwaka na wetu wewe kama mumezoma gazeti ya leo inasema kila mtu atalipa kulingana na mapato yake, na wale ambao hawana uwezo wa kulipa serikali bila ya kuulizwa tumekubali neturai kuidhania fio. Ebu nione wala wanasema tumekubaliana. Aya, so tunawaambia wale watu wa kuzimia, siniza namna hiyo, tunataka kuambia watu wa kuzimia wawache kuongea mambo ya serikali ya Jubilee. Wao hawajui mambo ya serikali ya Jubilee, kwa sababu ni Uhuru Kenyatta na mimi ndio tumepanga hiyo kazi. Hawa watu ambao wanajifanya hawa wa kuzimia ni watu wa upinzani, na walishindwa hata na kuendesha upinzani, wakatoroka upinzani, wakakuja wakaanza kuwa wezi, wakakuwa makatel, wakakuwa mabroka ndani ya serikali yetu. Imagine wamekuja kuiba mpaka wakaiba mask kule Kwanza. Si hawa watu ni waajabu? Sasa mimi niwaulize watu wa Gichugu, kama hawa watu wanaweza kuiba wakiwa upinzani, je, mniambie wakifika kwa serikali kuna kitu itabaki kwa hii dunia? So nawaulize kwa unyenyekevu, jameni, na watu wa upinzani, ati mumesikia wanasema ati kwa sababu tumewashinda na mpango, kwa sababu kina Weta na kina Musalia wamesema mzee wa kitendawili hawezi, ati sasa wako na mpango moja, ati wanasema wataiba kura. Sasa munisikie, nyinyi musikuwe na wasiwasi, yani hata nyinyi mukipima wale watu wanaweza kuiba kura yenye iko hasla ndani. Hawa watajua hawajui, hawa sijui kama tunaelewana. These people they will do nothing. Tutawashinda asubuhi na mapema na hakuna kura yoyote ya muda. Nimejionea maajabu hapa. Mumeamua kabisa? Kabisa. Waache nifanye namna hii. Heko kwenu kabisa.
tulijaribu, tukajaribu, tukashindwa. Si namna hiyo? Sasa tunaona ndugu yetu Uhuru anataka kumbeba. Tumesema haleluya. Uhuru, umetutolea mzigo ambao umetufinya kwa miaka mingi. Ikifika August, wewe mwenyewe utachoka. Tunaelewana kabisa? Ikifika August, yeye mwenyewe atafanya nini? Kwanza, huyu jamani mjanja. Kijana sikizeni, ili nitoe story, watu wa Gichugu wasikie vizuri. Niseme ama nisiseme? Aya, sasa mwaka wa 2017, musikize kabisa. Mwaka wa 2017, kitandawili alituambia kwamba tumuunge mkono, amebaki na risasi moja peke yake. Yani amefiatua zile zengine, bunduki yake imebaki na risasi moja. Akaambia weta, ikifika 2022 tasi ya mwisho kumba, akasema alikuwa ameficha mshale, akatoa mshale ndio ikarusha, risasi yake bado iko pale. Hii ni porojo kabisa, uongo kabisa, sio unafik. Kwa hivyo kila mimi nataka niwaambie ni kwamba huyu jamaa hawezi akaaminika. He cannot be trusted. Huyu jamaa cannot be trusted. Na sisi tunaambia ndugu yetu Uhuru, huyu jamaa let me tell you, it will not happen. It cannot happen. Kenyans have refused. You may cheat Uhuru, but you will not cheat the Kenyans. Nirudie. You may cheat Uhuru, but you will not cheat the Kenyans. Tunaelewana kabisa? Kwa hivyo sisi tunakataa katakata. Azimio ni muradi, ni project, ni kama wewe kushika remote. Unaambia kitandawili enda left, anaenda left. Unaambia, unafinya tena, unamwambia enda right, anaenda right. Unamwambia ruka, anaruka. Unamwambia pause, anapause. Unamwambia enda Dubai, anaenda Dubai. Jameni, hiyo ndio serikali mnataka? Mnataka serikali ya remote control? Inawezekana? Sisi tunataka tujenge uchumi. Ajenda yetu kwa ANC ni uchumi. Ajenda ya UADA ni uchumi. Ajenda ya Ford Kenya ni uchumi. Tushikane, tutoe wa Kenya kwa hali ya ufukara, maendeleo wapate pesa mfukoni, vijana wapate ajira na wawe na heshima katika taifa letu. That is what we want. That is what we want. Na ndio kwa sababu tumeungana na ndugu yetu. Tukasema ikiwa ajenda yetu ni sawa, hakuna haja ya kuenda kwa barabara tofauti. Tushikane kwa barabara moja, tarehe 9 mwezi wa 8 tushinde round 1. Sema round 1. Round 1. Yani huyu jamaa ashindwe kuenda kotini. Hatuna pesa za kupoteza kama wa Kenya. We want to defeat him decisively. We want him to see that he can no longer take Kenyans for a ride. And that is why we are together. Tutaungana na nyinyi? Tumeungana na nyinyi? Ushindi ni wetu. Na nataka niulize swali moja tu. Na yule Kalonzo, yule ndugu yetu, sini jirani tu hapa, munataka aende kuzimia
ama akuje Kenya Kwanza, aende kule ama akuje huku. Kwa hivyo tumtumie ujumbe Kalonzo akuje Kenya Kwanza. Mnataka hivyo? Yaani badala ya kushinda saa 4 tushinde saa 3. Si ndio hiyo? Instead of victory coming at 10, we want it to arrive at 9. Asanteni sana, tuko pamoja. Aya. Aya. Anaitwa Manweta Moses Wetangula. Hamjambo. Hamjambo tena. Murega. Nina furaha kuja kuonana na nyinyi mundu humundu. Mimi nimetembea hapa leo, sijaona watu wamefurahi, wamechangamuka kama Kimunye. Na watolea kofia yangu. Na ninasema heko, kwa sababu wale watu wa porojo wanaeneza maneno kule kwingine ya kwamba mtu akitendawili amenyakuwa mlima tayari. Ni kweli rongo? Ukweli mtupu au rongo mtupu? Tokerede kule Ingo, tutaenda kuambia vile sisi tumemfukuza kitendawili na huku nyinyi hamtaki. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu hana hasande, hana heshima, hana shukurani. Na sisi tunataka kuunda serikali ya umoja wa wananchi wa Kenya. Kwa nini? Kwa sababu tunajua mwananchi wa kawaida. Nyinyi hapa Kirinyaga ni wakulima. Leo hii mkulima wa Kenya hawezi bei ya mbegu, hawezi bei ya mbolea. Serikali yetu ya awamu ya tano itafuko wa mbolea una stabilize kwa bei ya shilingi 2500 peke yake. Saa hizi ukienda kwa maduka mbolea imefika 7000. Unashughulika na mbolea na mbegu, ukimaliza uza mazao pia ni shida. Tutaweka pesa ya kutosha kwa sababu tunajua 76% ya employment ya Wakenya iko kwa agriculture. Ili watu wazalishe mali waweze kuweka pesa mfukoni. Jambo la pili ni kuboresha mambo ya elimu. Jubilee iliamuka tu asubuhi na kusema 844 haifai. Wakaleta mambo inaitwa CBC. Ukiuliza wazazi hawaielewi. Ukiuliza mwalimu haielewi. Ukiuliza wanafunzi hawaitaki. Sisi tutarudi kwa wazazi wenyewe tuwaulize ni mfumo gani mnataka tufanye proper public participation ndio tupate elimu ya watoto wetu. Tunataka Kenya yenye hata mtoto wa mama pima awe na nafasi ya kusoma mpaka awe daktari, awe na nafasi ya kusoma awe engineer. Jambo la tatu, ndugu zetu wa Mount Kenya, sisi tumezunguka Kenya mzima. Ukienda kule Ingo tumeshona kabisa. Tuko na awamu yetu ya Hasla, Madividi na Weta. Tuko hapa na Gashagwa, tuko na Kindiki, tuko na Minji Minji. Na wengi tumeungana, tunataka kuleta Kenya ya umoja. Hatutaki inji yetu we inji ya watu kuvumilia kuwa wa Kenya. Tunataka kila mtu ajivunie kuwa Mkenya. Kwa kuleta usawa, haki na ukweli kwa kila mtu. Kwa mambo ya usalama, mambo ya afya, mambo ya elimu, mambo ya uchumi. Jambo la nne, tunataka kuona ya kwamba Rais Uhuru amefanya kazi yake kwa miaka 10. Tunaheshimu yeye, wengine wetu tumefanya kazi na yeye. Lakini tusimama hapa Mlima Kenya tunamwambia Rais Uhuru,
mare yae mare kukira ina re nimo kanta kira yue nimo kanta kira miyaka ina na mwana mwana uija msamuwa Ruto Mawai wa ena mefa aboya kwa ya na ingoro Neti uo Neto ya teka na kwa ya wame na wili ya mawai ruto
raia. Niko hapa na mungwana anaitwa seneta wa Kakamega County.